Hapana, hata 1 minute siwezi. Personally nito dax sitaki kuzunguka sana mimi nafanyaga kitu inaitwa load test unanielewa sawa mimi nafanya load test kwa couples and whatever so nataka mlete hizo simu zenu tubadilishane tujue rada yenu watu hapa nje kawa na chitiana ama wanaishi fresh kitu kama hiyo unaona tungekuwa na issue tungekuita sasa hatuna issue sasa simu yetu usahau. Sasa na ubaya mimi si nataka tu kufanya ni show tunarekodi. Ai utapenda simu yako. Mimi niko sawa. Kwani nyinyi rada yenu maana si wanapeana anga? Wao upeana si watu peana. Mtiona kwa Pluto anapeana anga alafu sasa waende hao wenye wanapeana. Ndio. Sasa tupeane. Si ichukua dida kama ingi ni 15 minutes. Hapana hata 1 minute siwezi kupea simu yangu. Sisi na sisi tunafanya tu nini na naangalia tu alafu. Si tukikuwa na issue tungekuita ama rada yako. Sinajaribu kuwa hapa kuna mtu amekuita ama ulimuita na sisi. Unaunda tu pesa mazee hapo. Watoto wangu wakule hapo. Ana tafuta wengine. Sisi nataka tu ni mazina unda tu pesa. Kwani sisi tumekuandika tu. Sina naeka tu YouTube afu niende tu pesa. Hapana, hapana. Sasa kio hebu tuende. Wewe si ubaki hapo. Kimaze si. Zi. My viewers, absolutely has been very bad, but next time I'm going to work very hard. Make sure you subscribe to my YouTube channel. I'm very sorry.